Yes, bana, ni miezi kadhaa imepita sasa tokea ndugu ama bosi aliyekuwa mkurugenzi wa uzalishaji wa vipindi vya Clouds Media Globe, namzungumzia Rugelila Mutahaba. Yes, ni miezi kadhaa sasa imeondoka tokea atoke katika uso wa dunia. Tunafahamu ni miongoni kati ya mtu ambaye alikuwa ni mpambanaji kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, ukizungumzia katika upande wa muziki wa Bongo Flava, ni mtu ambaye ameweza kusukuma kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kwa sababu tunaamini kati ya watu ambao wameweza kufanikiwa katika muziki wa Bongo Flava, so msaada ama mchango wake upo, ambao pia alionyesha enzi za uhai wake kwa wale watu ambao wameweza kufanikiwa kwa namna moja ama kwa namna nyingine. So kitu ambacho nakuletea leo nao ni kuhusiana na kile kitu ambacho amekifanya Alikiba kupitia page yake ya Instagram. Yes, ameposti picha ya shujaa huyo, and then akawa amesindikiza na neno moja tu ambalo limesomeka kwamba da. So nikasema isiwe kesi, wacha nijaribu kupitia moja kati ya komenti ambazo wananzengo wamecomment kutokana na kile kitu ambacho amekiposti Alikiba kupitia page yake ya Instagram, right? Yes, bana, comment ya mwanzo kabisa nimekutana na comment ya Sud Brown, ambapo alikuja kuweka hashtag ya jasiri muongoza njia. Yes, lakini pia comment nyingine ni ya Karma Story, ambapo pia alikuja kucomment kukuandika vipi tena mzee baba, vipi tena mzee, umemkumbuka nini? And then akamaliza hivyo. Yes, RC Tanzania, ambapo naye pia alikuja kuweka emoji ya love ambayo imeachana katikati, unajua. Yes, lakini pia anaitwa official Nandi underscore OG, ambapo alikuja comment kwa RIP Ruge. Yes, akiwa na maana kwamba rest in peace Ruge. Yes, anaitwa nani, anaitwa Hebi 163, ambapo alikuja comment kwa kuandika huyu si Ruge jamani, tukubali tu tukataa, huyu hawezi kusahaulika. Yes, anaitwa Eddie underscore boy underscore cash underscore fight, ambapo alikuja comment kwa kuandika imekuwaje leo kaposti hivi na sio utaratibu wake. Yes, anaitwa Jay Maudako underscore TZ, ambapo alikuja comment kwa kuandika huyo ni Ruge jamani, au macho yangu. Yes, akamaliza kibu. Lakini pia moja kati ya page ambayo nimekutana nayo, Udako underscore akipusa. Yes, alikuja comment kwa kuandika yote haya akayataka Gwajima. Anyway, anaitwa Tiger Mark, ambapo alikuja comment na pia kwa kuandika we will miss him forever. Anyway, anaitwa Ndela Hits, ambapo alikuja comment kwa kuandika mbele yake nyuma yetu, rest in peace our boss, akaweka hashtag ya Ruge Mutahaba, right? Yes, comment ziko mingi sana, lakini pia wacha nisome comment mbili za mwisho kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kwa sababu comment ziko nyingi sana, nikisema nisome zote naongopeana. Yes, anaitwa Hamida Jafar, anakuja comment kwa kuandika kuna nini tena jamani, au ndo kesho hivyo. Yes, anaitwa Nundo anasikia jiara anasikia Arsenal fan, ambapo alikuja comment kwa kuandika kulikoni King Siruge huyo. Yes, hizo ni baadhi tu ya comment ambazo waje wamekuwa kizi comment kutokana na kitu ambacho Alikiba mwenyewe kupitia page yake ya Instagram. Ikiwa limepita lisali moja tu ameweza kuposti picha ambayo ni picha ya kivuli ambayo inamuonesha aliyekuwa mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi vya Clouds Media Group, ambaye ameshafariki. Ni miezi minne sasa imepita tokea amefariki bosi huyo. So azi miongoni kati ya bosi ambaye alikuwa ni mpambanaji na ni bosi ambaye kwa namna moja ama kwa namna nyingine ameweza kusukuma muziki wa Bongo Flava kufika mahala fulani. Naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kwa sababu wale ambao unaona wameweza kufanikiwa katika muziki wa Bongo Flava sio wote, lakini pia kwa uchache wao tu ni miongoni kati ya watu ambao pia yeye kama Ruge Mutahaba aliweza kuweka mchango wake kwa wale watu ambao wameweza kufanikiwa kwa namna moja ama kwa namna nyingine kupitia muziki wa Bongo Flava. Nafahamu kwamba ni mtu ambaye alikuwa anagusa nyanja tofauti tofauti, ukiachilia tu mbali na muziki wa Bongo Flava, right? Yes, mimi nimeamua kusogeza kile kitu ambacho amekifanya Alikiba kupitia page yake ya Instagram. Kikubwa, hebu endelea kuwa karibu kabisa na channel yako hii pendwa. Chochote kitu kizuri ambacho kitakuwa kinaendelea, sitakuwa nakusogezea ndani ya channel yako pendwa kabisa. Yes, bwana, let me sign out. Next time, bye bye.